Nimekuja.
Hakika Yesu aliteseka pale msalabani, aliweza kubeba dhambi zetu zote, alipitia mateso mengi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anasema la kwamba ametoka kwa nuru ya Baba wetu huko mbinguni, akakuja katika ulimwengu ili apate kutuokoa kwa dhambi zetu. Na sisi tumempa nini? Tumempa Yesu nini? Wakati huu ya wokovu ambayo Yesu ametuletea, tujiulize surely, are we doing really what the Lord wanted us to do? Are we truly walking to the right way? Yeye alijipeana akasema la kwamba damu ya kondoo, damu ya mbuzi haiwezi kuokoa watu wako. Wacha nijipeane, nitoe damu yangu ili niweze kuokoa watu wao. Hakika amesema na kwamba alitoka kwa nuru ya Baba yake huko mbinguni, akakuja hapa dunia ili aweze kutukomboa. Naye sisi tumempa nini? Glory be to God. Wengine wanamdhihaki Yesu, wengine wanamwabudu ni kama hawamjui, wengine wanafuata tu watu bora, wanafuata watu, wengine wamejichanganyika, hawajui Yesu anaweza kufanya nini. Wengine wanamfuata kwa ajili ya yale vitu wanataka kwa Mungu, wengine wanamfuata kwa ajili wanamjua zaidi, wanamwelewa. So wapendwa, chambo ambalo nataka kuambia la kwamba tuweze kumfuata huyu Yesu kwa sababu tunamjua, tuweze kumfuata huyu Yesu kwa sababu tunamwamini. Wengine wanarudi nyuma kwa sababu wanaona la kwamba huyu Yesu haonekani, hata hatumjui, tunasikia tu. Lakini heri wale ambayo wanamwamini hata kama hawakumuona. Heri wale ambayo wanamwamini hata kama hawakumuona. Kuna wale ambayo walimuona, wakina Petero walimuona, wa Yohana walimuona. Na hawa ndio wametuandikia habari hii ili tuweze kumuamini. Heri wale ambayo wanasoma na wanaamini kupitia maandiko. Haleluya. Katika John 20 hapo 17 maandiko Yesu anasema na kwamba heri wale ambayo wanaamini lakini hawajaiona. Hawa wale ambayo wanaamini lakini hawajaiona, hakika hatu
hatujamuona Mungu, hakika hatumjui vile anakaa. Lakini Yohana aliweza kumuona akiwa pale Patmos, na akatuandikia ili tuweze kusadiki neno lake, neno ambalo aliweza kupewa ndiposa aweze kupeana kwa watu wa kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambayo ameamini, yule ambayo amesadiki neno hili, wataokolewa. Haleluya. Glory be to God. Hapo wakati Yesu Kristo alishafufuka, ujumbe ikaenea na kwamba Yesu amefufuka. Lakini Tomasi hakuweza kuamini. Akasema na kwamba unless niweke kidole changu pale ilisulubishwa, pale ilidungwa na msumari, ndio nitaamini. Hapo maandiko yanasema na kwamba wakati Yesu alikuja pale walikuwa wamesanyika, na akaingia miongoni mwao, na akaenda mbele ya Tomasi, akamwambia Tomasi, hebu guza mikono yangu. Tomasi akaiguza, akaweza kugundua na kwamba hapa ndio shimo iliyodungwa na msumari. Akasema endelea kushika mguu yangu. Akagundua na kwamba hapa ndio shimo iliyodungwa. Akaamini na kwamba huyu ndio Yesu. Glory be to God. Akaweza kuamini huyu ndio Yesu. Akasema, Bwana, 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 oh, ni wewe mnayemu Yesu Kristo. Akasema na kwamba, oh, umenisadiki kwa sababu umeniona, umeniguza na ukaamini. So heri wale ambayo wanaamini kama hawajaiona. Glory be to God. Hakika anataka kuambia heri wewe ambayo anaamini Yesu Kristo kama hajamuona. I do say that we cannot see Jesus with our open eyes. We cannot see God with our open eyes. But we see him with the Spirit of God that is inside us. Hallelujah. So whoever does not have the Spirit cannot acknowledge this Jesus. Whoever does not have the Spirit of God cannot know God. Hallelujah. Unless you have the Spirit of God, ndio unaweza kumjua huyu ni nani. Ndio unaweza kumfahamu popote unakoenda. Glory be to God. Nataka kuongea kuhusu yule ambayo anajua huyu Mungu, anafahamu hata kama amejulikana as a known God, yeye anamjua. Haleluya. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17. The Acts of Apostles. Huyu mtu anaitwa Paul ameweza ku acknowledge this our God, even if imeandikwa unknown God. Glory be to God. Amen. I hope tumefikia hapo. Acts of Apostles 17 from verse 16. The
alisema hivi. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Na baadhi ya Waepikuleo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni. Kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika, wakamchukua Areopago akisema, Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Wadene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Haleluya. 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 Paul akakuwa na ujasiri mno. Akaweza kusema la kwamba, mimi nataka kuwatangazia habari ya yule Mungu ambayo asiyojulikana. Mmemwanika kama Mungu ambayo hajulikani. Hapo inaonekana la kwamba hiyo mji wa Athene walikuwa ni watu ambayo wanaabudu sanamu. Walikuwa watu ambayo wanaabudu sanamu. Glory be to God. Hallelujah. So wakati Paul alikuwa anaongojea wenzake mali pale Athene, naye anapotembea akakuta la kwamba hawa ni watu ambayo wakuangalia vitu vya udini sana. Wanapeleleza vitu vya udini sana ndio wameelewa zaidi. Wanafuatilia vitu vya udini sana. Yaani hawafuatilii mambo ambayo ni wa Mungu. Glory be to God. Kwa sababu huyo Mungu ambayo ni Mungu ya ukweli walikuwa washamweka kando, ati huyo ni Mungu hajulikani. Yes, kuweka madhabahu yake iliwekwa, lakini imeandikwa huyu ni mtu hajulikani. Glory be to God. Yeah. So Paul akaweza kusimama na ujasiri, akaanza kuwaelezea habari huu ya huyo Mungu ambayo hajulikani, na akaweza kuwanenia habari yake. So wale ambayo ni wasomi, wale ambayo wako na akili, wakaweza kumchukua, wakaweza kumwambia, hebu kuja utuelezee habari ya huyu ambayo unasema, kwa sababu hii neno ambalo unasema ni kigeni kwetu, sisi hatujaelewa.
hatujaelewa, tunataka ili utuambie, ili tuweze kuelewa habari huu. Wengine wanasoma sema la kwamba huyu mtu ni yule ambayo ananena tu kuhusu miungu. Glory be to God. Yeye ananena tu kuhusu miungu. Wengine wanasema la kwamba yeye anaongea too much. Ni yule ambayo anaongea too much. Hallelujah. Anaongea tu vitu ambavyo hata hajafikiria. Lakini wale ambayo walimjua wakaweza kusema la kwamba hebu kuja utuelezee ili tuweze kunini? Utuelezee ili tuweze kujua Mungu huyu ambayo unanena juu yake. Ndio hapo chini akaanza kuelezea kuhusu huyu Mungu. Mnasema huyu Mungu haumjui, na yeye ndio muumba wa inchi, yeye ndio muumba wa kila kitu, yeye ndio muumba wetu. Kwa nini mnasema hamjui? Glory be to God. Haleluya. Unajua na kwamba watu wanatamani tu kumfuata yale ambayo wanaona na nini? Na macho. Ndio unakuta la kwamba watu wanafurika mali pale wakiona miujiza inatendeka mali pale, kwa sababu nia yao ni kuona vitu na macho. So ya upali hakuna kitu kinaonekana na macho, yani wanatoroka, wanatokea, hawataki kufuatilia. So maandiko yanasema na kwamba madhabahu ya Mungu ambayo haijulikani iliwekwa mali pale. So Paul anapotembea kwa mji huo na ya Athene, na akaweza kuangalia na akakuta la kwamba madhabahu ya miungu imewekwa mali pale. Oh, wanaabudu miungu, vitu ambavyo vinaonekana. Wamechonga vitu wakaweka mali pale ili wakaweza kunini? Kuabudu. Lakini madhabahu ambayo ni ya Mungu ajulikani iko mali pale. Hakuna hata mtu anaenda mali pale. Hakuna hata mtu anaenda kuabudu mali pale, kwa sababu anasema la kwamba huyu ni Mungu hajulikani. Haleluya. Mungu ambayo hajulikani. How can we follow the unknown God? Glory be to God. So Paul akapata ujasiri ya kunenea watu. This God that you say you don't know, unto me I know this God. Hallelujah. Say to yourself, unto me I know this God. Glory be to God. I know this God. Verse 24, akaanza kusema, the God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth, and does not live in temple built by hands. Hallelujah. Huyu Mungu ambayo mnasema hamjui, huyu ndio Mungu ambayo ameumba mbingu na nchi na kila kitu ndani yake. Na huyu Mungu haishi kwa madhabahu ambayo imejengwa na mkono ya mwanadamu. Yeye haishi kwa madhabahu ambayo imejengwa na mkono ya mwanadamu. Yeye anaishi kwa madhabahu ambayo yeye mwenyewe ameijenga. Glory be to God. Amen. So maandiko yanasema katika 1 Corinthians 3:16, don't you know that you are the temple of God? Oh, you are the temple that the Lord himself made. Glory be to God. Amen. You are the temple of God. Glory be to God. Amen. If somebody wants to see the temple of God, you are the temple of God. Oh, the temple that is made by the hand of man is not a temple where God lives. Amen. Glory be to God. Amen. Oh, it is put there so that the temples of God to come together. Amen. So that they might worship God. Amen. There. You are a temple of God. I'm a temple of God. When we come together, we worship that God. Hallelujah. Amen. Because God dwells in us. Hallelujah. Amen. Unajua, some people, they are making this motive of
kufanya mambo zao huko nje, ama kuvaa mavazi yao vile wanavyotaka huko nje. Lakini wakati wanakuja kuwa madhabahu ambayo imejengwa na mkono ya mwanadamu, saa hiyo ndio wanataka ku look decent. I'm going to church. I'm going to church. Oh, this is my Sunday best. My Sunday best, which means, oh, unaogopa hii building ambayo imejengwa na mkono ya mwanadamu. Kwa nini tunaogopa this building? Badala sisi wenyewe tujitengeneze vile inavyofaa. Maandiko inasema la kwamba, don't you know that you are the temple of God and the spirit of God lives in you. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. When you are not there, wakati wewe hauko, sahii vile tuko, this building is a church of God. Because you are a church of God, Mungu akamwambia Peter, in you I will build my church. So the church is you. Na tunapokuja, this is a building where we come together ili tuweze kunini? Ku worship our God together. Hallelujah. Tusifanye mambo yetu huko nje tukidhania la kwamba Mungu hayuko pamoja nasi. Ati saa ile tunakuja kwa hekalu la Bwana ndio tunajifanya tuko watakatifu. Hapana. Glory be to God. Hiyo nimesema hapana. Tunastahili kujitengeneza hata tukiwa huko nje. Tunastahili kukaa vile inavyofaa hata tukiwa huko nje. So wakati tunakuja kwa hii building, hii nyumba ambayo imejengwa na mkono ya mwanadamu, tukikuja hapa, wewe ni mtakatifu, mimi mtakatifu, tunatukuza nani? Mungu. Na hapo ndipo Mungu husikia ombi la wanawake. Haleluya. Haleluya. Mungu husumuza. Mungu unena. Wakati wana wa Israeli waliona la kwamba Musa amekawia akisumuza na Mungu pale mlimani, alikawia akiandika sheria za Mwenyezi Mungu kulingana na vile Mungu ananena na yeye. Maandiko hapo inasema la kwamba, uenda usome Exodus 32. Maandiko inasema hapo la kwamba wakati Musa alikawia huko juu, na anapokawia Waisraeli wakaweza kunena na wakasema, wakamwambia Aaron, vile Musa amekawia huko nini, huko juu, sisi tunataka Mungu mwingine ambayo atatuongoza vile Musa alikuwa anatuongoza. Sisi hatujui ni nini imemfanyikia mali pale ndio amekawia hivyo. So tunataka Mungu wa kuona ili aweze kutuongoza, na tuseme ya kwamba huyu ndio Mungu aliyotutoa huko Misri. Glory be to God. Which means Waisraeli walikuwa wamechukua Musa kama Mungu yao, Mungu wa kuona. Walikuwa wamedepend kwa Musa zaidi. They did not know this God. They did not learn about this God. They did not understand about this God. Ingelikuwa wamechua huyu Mungu, hata kama Musa amekawia, wangekuwa wanaendelea kumwabudu huyu Mungu. Glory be to God. Hawangeitisha Mungu mingine kwa sababu they know that God. Glory be to God. Hallelujah. So maandiko inasema la kwamba wakamwambia Aaron ili aweze kumtengenezea miungu. Naye Aaron akasema la kwamba weni gold na silver, hizo ma earrings zenu ili muweze kuleta. Wanapoleta, maandiko yanasema la kwamba Aaron akazichukua akaziteketeza ndani ya moto, ikaweza kushikana na akaweza kutengeneza yani mtoto wa nini? Yani akaweza kutengeneza ndama. Haleluya.
na hiyo ndama akaweza kuwaletea. Huyu ndiyo Mungu ambayo aliwatoa Misri. Oh, ndiyo huyu atawaongoza ili muweze kufika kule unakoenda. Glory be to God. Because they wanted the God that is seen. Walikuwa wanataka Mungu ambayo anaonekana. Yani yule ambayo anawaongoza ni yule ambayo haonekani. Oh, Musa alikuwa anawaongoza. Walikuwa wameweka macho yao kwa Mungu. Kwa Musa, hawakuweka macho yao kwa Mungu. Ndio maana Musa anapokawia huko juu, oh, wakaweza kugeuka wakasema la kwamba sasa Musa is no more. We don't know what happened unto him. So make us a God that will lead us to where we are going, to the promised land. Glory be to God. Maandiko hapo inasema la kwamba wakati Aaron ashatengeneza hiyo ndama akawaletea, wakaweza kusherekea, wakaweza kuruka, wakaweza kuingiana kwa unywaji, wakakunywa, wengine wakalewa, wakaanza kufanya vituko na sarakazi zao. Mali pale Musa hako, Mungu akanena na Musa, naye akamwambia, wewe rudi chini kwa sababu hawa watu wametoka katika njia zangu. Glory be to God. Wakati wapendwa tunatafuta miungu, wakati tunaabudu miungu, hiyo inamaanisha la kwamba tumetoka katika uwepo wa Bwana. And God is no longer together with us. Na tunaweza toka katika uwepo wa Bwana. Kwa sababu gani? Tukifanya kitu kwa miungu kwetu. Glory be to God. Amen. Tukifanya kitu kwa miungu, which means tumeweka moyo wetu kwa kitu, kwa jambo lingine sana kuliko kuweka moyo wetu kwa Mungu. So Waisraeli wakaweza kutengeneza idol na wakaanza kumwabudu hiyo idol, na Mungu akakasirika. Maandiko yanasema la kwamba vile alivyokasirika na akamwambia Musa la kwamba mimi nitawamaliza hapa jangwani, nitawamaliza. Naye Musa akaweza kuplead na Mungu, akamwambia, how can you finish them in this place? Watu wa Misri wanaposikia umechukua watu wako ukakuja kuwamaliza hapa, watasema na kwamba wewe ni mtu mbaya. Glory be to God. Wewe, hold your anger and lead your people to where you promised them. Glory be to God. So Musa anapokuja anaserekea, yeye asha nini nena na Mungu ili Mungu aweze kunini kupoesha hasira yake. Yeye ndio tena maandiko inasema la kwamba anapoona la kwamba watu wanaselekea miungu, the calf is there, watu wanaabudu, yeye tena akakasirika, akachukua ile nini akaangusha chini pup. Haleluya. Kukasirika, haleluya. Akakasirika kwa sababu ya kuona nini? Miungu. Hiyo ndama sasa ndio watu walikuwa wanaabudu. Ndiyo Paul akaweza kukasirika, moyo yake ikaweza kuchochelewa, yani akaweza kuona la kwamba hii sasa haiwezekani. Kama huyu Mungu na ninayo mjua, ndiyo watu wanasema hawamjui. Mimi najua huyu Mungu, kama sio huyu Mungu singelikuwa. Yeye ndio ameniumba, yeye ndio amenifanyia jambo lolote. Nilikuwa muaji, naye huyu Mungu akanikomboa nikatoka katika uaji. Haleluya. Sasa mnasema la kwamba haumjui huyu Mungu, na akaweza kuwaelezea kuhusu huyu Mungu. Glory be to God. Ikafika kiwango ambacho watu walikuwa wengine wanamuamini, wengine wakaanza vituko zao wakitaka kumgonga na mawe. Haleluya. So wapendwa, let us know this
Let us understand this God. If you know you are God, oh, you will follow him. You will follow him wherever you go, and you will acknowledge him. Even if the people does not know, the people, they don't know this God, and you know it. You will not be influenced. Ili uweze kunini? Kuingia katika mambo zingine. You will not be easily influenced. Paul angekuwa mtu ambayo anaweza kufurutu wanaingizwe, angeingizwa. Kwa sababu huko akukuwa na watu ambayo wanamjua Mungu. Huko kulikuwa ni kuabudu tu sanamu. Hiyo sanamu ndio imewekwa, kila madhabahu imewekwa sanamu. Na watu wanaenda huko ndio unakuta wanaabudu. Lakini pale unknown God, pale ukienda unapata vacant, hakuna kitu hapo. Ah, huko hata awasongei, hata waingii. Glory be to God. Na hawakujua huko ndio kunabeba salamu zao. Imebeba baraka zao. Glory be to God. Hallelujah. So we have to stand firm and to acknowledge this God. Yeye ndio Mungu anayofanya miujiza na ishara kwa kila kitu. Amesema na kwamba he is the only one God. He is the only one God who made us and heaven. Naye akaweza kutuletia Yesu Kristo ili aweze kukua picha yake. Picha yake, maandiko inasema na kwamba Yesu Kristo ndio picha ya kuonyesha vile Yesu wako. He is the mediator between man and God. So whoever wants to see God has to see Jesus Christ. So kama huyo Yesu alisaa rudi katika alirudi huko binguni na akatuachia Roho Mtakatifu. So huyo Roho, huyo Roho unapokubali kukua na huyo Roho will lead you to know Jesus and to understand who Jesus is. Hallelujah. Amen. And will lead you to understand who God is. This Holy Spirit will help you because Jesus Christ is the mediator between God and man. Nobody goes to the Father unless he is to pass through Jesus Christ. Glory be to God. Katika Colossians 1:15. He is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Hallelujah. He is the firstborn of every creature. Colossians 1:15. So wale ambayo wanasema la kwamba hawaoni Mungu, huyu ni Mungu ajulikani. Hawa ni watu ambayo hawamjui Yesu. Hawamuoni Yesu, hawamfahamu Yesu. Glory be to God. Hawa ni watu ambayo wamepuuza Yesu. Ndio wanasema la kwamba huyu ni Mungu hajulikani, haonekani. Wale ambayo wamemuona Yesu, wale ambayo wamemfahamu Yesu, they have to understand God. Hallelujah. They have to know God. They have to know God. They have to follow God. Glory be to God. Amen. Maniwe nasema John 10:17, my Father loves me because I give my life to save his people. So Mungu amempenda kwa sababu alitoa uhai wake. Ndiposa akaweze kuokoa watu wake. Yeye ndio mfano ya Mungu ambayo haonekani. Glory be to God. Haumwezi ona Mungu, lakini unamuona Yesu. Hamwezi jua Mungu, lakini umemjua Yesu. Una ukimjua Yesu, unamjua Mungu. Ukimjua Yesu, unamjua Mungu. Na ukimjua Yesu, utamjua Roho Mtakatifu. Glory be to God. Kwa sababu huyo Yesu, ndio imeandikwa la kwamba, huyu Roho Mtakatifu nitawaletea. Ili akaweze kuwafundisha yale nimeshawafundisha. Aweze kuwa nini? Kuwakumbusha.
So huyu Roho Mtakatifu wapendwa, tusimpuuze Roho, tusimpuuze, tusimkataa, tuweze kukubali Roho aweze kutuongoza. Glory be to God. Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Tunapokuwa na Roho wapendwa, oh, kila kitu kitaweza kukua sawa kulingana na mapenzi ya Mungu. Na Mungu atazidi kutuongoza na atazidi kukua pamoja nasi wakati zote. Glory be to God. Hallelujah. Our God is mighty. He is just. He is the only God that we are worshiping. We should not say that we don't know this God. Unajua wengi wanarudi nyuma, wana pull out, wanaona, ah, sasa hata ninaabudu Mungu gani? Naendelea kuomba, hata maombi yangu haifiki, naendelea kuenda kanisani kila mara, hata sioni mabadiliko. Kwa sababu gani? Hawamjui huyu Mungu. Nakuambia la kwamba ukimjua huyu Mungu, hakika maisha yako itabadilika. Hautakuwa the same again. Hautadhubutu kutoka kwa uwepo wake. Glory be to God. Mimi nataka kuwatangazia la kwamba pale nimefikia, I know this God. This God is not a liar. This God is able. This God, when you cry unto him, when you are passing any persecutions, oh, Mungu understand, Mungu utenda. Mungu anafanya mambo makubwa. Glory be to God. Amen. So let us stand firm. There is a firm foundation that Jesus Christ made for us. Let us stand that foundation when we are still and know that our God is a God. He is an almighty God, God of heavens and earth. Glory be to God. Let us stand on our feet. Tuweze kusema na kwamba, this God I know. I know this God. I know this God. And when you know this God, hautafanya vituko zako na sarakasi zako huko nje. Because you are the temple of God. You are the temple of God. Maandiko inasema la kwamba, this God does not live in the temple that is made by the hand of human being, but he lives in the temple that he made with his own hand. And you are that temple. Know that we are the temple. When we know that, surely, surely, we will not defile ourselves with the things of the world. We will not defile ourselves. Oh, tutazaa matunda ambayo inafaa. Hata tukiwa huko nje, tutakuwa sawa. Yesu Kristo akasema la kwamba, oh, yule ambayo atasudia kuhusu mimi ni Baba yangu. Yeye ananielewa, ananijua. So wacha Yesu asudie kuhusu sisi. Tukitembea katika njia ambayo ni ya dhamana, wacha asudie kuhusu sisi. Wacha afurahie kwa wokovu ambayo ametuletea. Hiyo wokovu tuweze kutunza kwa njia ambayo inafaa. Glory be to God. Jesus Christ is the mediator between man and God. Nobody goes to the Father unless through this Jesus Christ. Nobody goes to the Father. Kuna wengine pia wanasema, oh, mimi najua Mungu. They don't want to be saved. They don't know Jesus Christ. So Jesus is just a God who is unknown to them. They only know God. But Mungu anasema la kwamba, nobody goes to him unless they pass through Jesus Christ. So wapendwa, you are blessed. You are blessed because you know this Jesus Christ. You are blessed because you have made yourself to be a temple of God. You have opened a temple of God so that the Holy Spirit might reign in you. Hallelujah. You are blessed. You are blessed. Glory be to God. So we know this God. We know him. We know him. Tuweze kusimama kwa miguu yetu. Tuweze kumshukuru Bwana. Hakika Mungu tumekujua. Hata kama wengine wanasema na kwamba, I don't know you.
Oh, and to us, we know you, oh Lord. We know you, Lord. That's why, oh Jehovah, we are coming in your kingdom.